umeshafanya vile tulisema. Mama, I can't do it. She's still the mother of my child. Nonsense. Kuna jambo ambalo ningependa tuweze kuzungumzia. Mungu ni upeana watoto na silo chaguo langu mimi. Mungu katupatia mtoto. Kwani mimi si binadamu? Niko na albinism, a condition which is who I am. Shida zote ni mkuu wao. Ambalo unanijua aje hivi? Kwani wewe ni daktari? Amba kuwa daktari wa mazeruzeru. Mfunganye virago na mtoke hapa kwangu. Upoke kabisa. And despite ya babako, mzazi ni mzazi. Awe mzuri ama mbaya, ni mzazi. Kwa Patrick yani kagoma na gazi juu kafariki mimi juu kafanya nini yani damu imetoweka kote. Jamaa skutania. Mume wangu. Patrick. Jamaa nisaidie ni jamani. Wewe ndiye amekuwa na balaa. Kia teka. Kia teka. Sema kia. She is your classmate. That means she's part and parcel of us. So I want you to treat her with some respect. Am I making myself clear? How was it, Kijana? No, what is it? What have you done this time around? I have done nothing. Mwalimu, I want to die. Vanessa? Yes. Ana nini, Vanessa? She's sad. Anasema ati she wants to die. I don't understand. Vanessa, don't worry, we are here for you. I'm not going anywhere.